living in a trap house. Leo, ni mimi na wewe. There is a crowd, right? Huh? Ini moja. Eh. Aba siongeza mbili. Ai, mbili aje. Flex alisema tu. Si Flex alisema nipewe Kenya nataka. Ah, lakini hakuna venye Flex. Ongeza mbili. Hakuna venye alisema hivyo venye. Acha ufala. Nimesema ongeze mbili. Na simu yangu. Endo utapanda. Now your performance is so bad that you need a tutor. I've ensured that you have one. No freaking way. Ugh.